beginning of the empowerment journey for us. Na huenda baadhi ya miradi ya maendeleo katika wadi mbalimbali hapa jijini Nairobi ikakwama baada ya uongozi wa Gavana Johnson Sakaja kupunguza bajeti ya ziada ya maendeleo ya wadi kwa 10%. Hii ni kwa mujibu wa mwakilishi wadi wa Nairobi South wa Idhera Chege aliyefichua kupunguzwa kwa bajeti hiyo ya maendeleo kutoka kwa shilingi bilioni 12.7 hadi shilingi bilioni 8.5, hatua ambayo kiongozi huyu amehoji kwamba itakuwa kizuizi kikubwa cha maendeleo jimboni humo. Hivyo basi akiitaka afisi ya mkuu wa bajeti kutoiidhinisha hata baada ya bunge la kaunti ya Nairobi kupitisha bajeti hiyo ya ziada mapema mwezi huu. Sheria inasema ya kwamba development percentage lazima ikue 30% kwa ile supplementary budget ambayo imepitishwa. Wao wamewakilisha ama waliwakilisha 20% ambayo tunasema it is against the law. The law is very clear, PFM Act 107 sabbatical 2B ya kwamba it must be 30%. Nairobi City County Government has provided only for 20%, which is against the law. So it is either now we move to court, blocking the same because we need the development. Tunahitaji development kwa wadi zetu. Na hiyo development isipopatikana, sasa kutakuwa na shida. And there is a manifesto. Ya kwamba sisi tuko na manifesto, His Excellency the President alikuwa na manifesto. So tutakuwa, hatutaweza kufulfill the promises that we made to mwananchi, ya kwamba tutafanya development. Rais William Ruto anapotarajiwa kuzuru kaunti ya Bungoma.